Hii ni jiko ya Cookswell ya kutengeneza makaa. Instead ya kutengeneza makaa kwa mchanga, tunatumia hii system kwa kutengeneza makaa kwa urahisi. Sasa unawakisha na kuni ndogo, alafu ikishawaka utaongeza kuni. Ikishawaka unawakisha namna hii, alafu utaweka hapa ndani, alafu utawakisha na kuni ndogo. Iwake kabisa, alafu utaongezea kuni baadaye.